uongozi hatupaswi kuwa sehemu ya kutengeneza matatizo. Uongozi tunapaswa kuwa sehemu ya suluhu ya matatizo. Huo ndio uongozi bora. Kiongozi utengenezi matatizo, bali unahangaika usiku na mchana kutatua matatizo ya wale wanaoongoza. Kwa hiyo tujisahihishe. Na nilishasema, tokeni ofisini, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, maafisa ugani wa kata, tokeni ofisini, nendeni kwa wananchi mkasikilize shida zao. Uweze kuwapa maelezo na mipango ya serikali kuhusiana na maeneo yao. Kama kuna mahali watu wana soko, nendeni mkasikilize changamoto zao, mzitafutie ufumbuzi. Kama kuna mahali kuna zahanati, nendeni mkajue changamoto ya zahanati, mtafutie ufumbuzi. Yani sisi kazi yetu sio kukaa ofisini. Mimi wiki yote hii mpaka naenda kuisha, nafikiri sio nimeingia ofisini mara moja leo sudana sio. Na leo kilo, yani nikiingia kutoka mlima wa mafaili nikikaa dakika 40 nimeshayamaliza naingia mtaani. Sema baba sio. Kwa sababu ukikaa sana ofisini, kwanza utakuwa mvivu. Pili, utadanganywa sana. Utadhani mambo mazuri, kumbe mambo sio mazuri.